wote ni majaji wa Mahakama Kuu. Hakuna majaji wapya wala wa zamani. Tunafanya kazi moja ambayo imeshazungumzwa na wenzangu, kazi ya kutoa haki. Sasa kwa sababu sasa hivi nina nafasi ya kuita majaji wapya, niwaambie kwamba leo mmeingia katika utamaduni mpya. Hili ndio jambo la kwanza ambalo ningependa mlichukue. Mmeingia katika utamaduni mpya wa maisha kamili ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Jifahamisheni kanuni za maadili za maafisa wa mahakama. Ni nyenzo yenu muhimu sana. Mwe mlikuwa wasajili au mahakimu, sasa mnapaswa kuziishi kwa kiwango kikubwa zaidi kanuni za maadili za maafisa wa mahakama. Nasisitiza hili kwa sababu tuko katika zama ambazo one mistake sio tu kwamba itakutia doa wewe mwenyewe, itatia doa taasisi nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha yale ambayo yalikuwa yanaweza kufanyika tulipokuwa katika nafasi nyingine, lakini sasa kuna kiwango cha uangalifu mnapaswa kuwa nacho.